Jina naitwa Makigo Roketi. Na kuishukuru serikali ya mama Samia. Samia ametuwezesha katika kata yetu ya Nyakabindi kwenye mtaa wetu wa Wala hapa. Tumeweza kupata shule ya sekondari. Kipindi cha nyuma sekondari tulikuwa tuna watoto wanaenda zaidi ya kilomita 4 ndo wanafika shule ya sekondari. Mama tunamshukuru sana kwa kazi aliyoifanya. Ameweza kutuingizia milioni 218 ambazo zimeweza kutuwezesha majengo haya ya sekondari. Pia kuna shule shikizi ambazo tumeingiziwa milioni 250 na darasa shikizi na lenyewe liko mbioni kuanza kujengwa. Tunaomba sana mama aendelee na moyo alionao. Kwa majina ninaitwa Mwajabu Hasani. Ni mtendaji wa mtaa wa Mwakibuga, kata ya Nyakabindi. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa miradi ameweza kututekelezea katika mtaa wa Mwakibuga. Lakini pia niombe wananchi, maana juhudi hizi zimefanywa na viongozi tuliokuwa nao ambao ni viongozi mahiri na wachapakazi. Na ili tuendelee kupata maendeleo yaliyo bora zaidi, basi niombe wananchi wajitokeze kuchagua viongozi walio bora zaidi na tupate maendeleo yaliyo ya juu zaidi. Kwa majina naitwa Helena Choge, ni mkazi wa hapa Mwakibuga. Ninamshukuru rais wetu kwa kutujengea shule hapa karibu. Zamani watoto wetu walikuwa wanatembea umbali, kuna wengine watoto wetu wamepoteza maisha, waligongwa na magari. Eha lolote gondomba gola isuse utazengera shule hihe ndonda matumaini abuza abana byose bagofanya siza ko baadaye ni sebotu ambeleja. Kwa hiyo nina shukrani zangu za dhati kwa rais wetu kwa kutukumbuka na sisi akatujengea shule karibu hapa. Asante ndugu rais. Tenda kwa swala la upiga kula, ni jambo jema, wananchi wote tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili tukachague viongozi walio safi watakaoiongoza serikali yetu. Tuchague la baadhi viongozi ambao tuambele ja baadaye wabeja. Kwa majina naitwa ni Saitoti la Maya, nimetokea kata ya Orbarbal. Shida tuliyokuwa nayo akatutatulia kwa kutuma ujumbe mzuri nzito. Tumerisika wala hatuna kinyongo. Tunampongeza rais sana sana na viongozi wake. Nimpongeze sana mheshimiwa rais wetu kwa sababu amekuwa ni mlezi. Amekuwa ni mfariji mkubwa wa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro. Na nimuhakikishie tu kwamba wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wanampenda. Jina naitwa Mariam Chuma Kobelo, meneja utalii na masoko kutoka mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Tunashukuru mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake ambazo alizifanya na anazoendelea kuzifanya. Utalii umekuwa kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na kabla ya ile filamu yake aliyoifanya ya Royal Tour pamoja na Amazing Tanzania. Sasa hivi tunapata watalii takribani 6,000 na zaidi kwa siku. Na hiki ni kipindi kizuri sana ambacho tunaendelea kushuhudia mwitikio huo baada ya filamu zake mbili. Unapokuwa katika eneo hili la Ngorongoro, basi utakutana na dunia ya kale na dunia ya sasa. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kuitunza, kuilinda na kuhakikisha kwamba watalii na wageni mbalimbali wanaofika katika eneo hili wapo salama.